hapa uvivu. Unaona Lucy? Hapana. Unaona hapa hapa Roysambu Primary. Roysambu Primary. Kuna shida. Mm. Na sikatai the primary bado ni ya national government. Wewe kama MCA, you have a duty as an MCA and as an elder, si ndio? Kuna story ya kuhusu 13K, mtoto akiingia anaitishwa 13K. Hata kama wewe ni MCA, have you done anything kujaribu kusaidia wazazi? Yes, yes. What is the situation? Tumefika wapi saa hii juu? Aliacha. Kaniko. Neguita. Takia dhetari la kiche ni. Neguruta. Ona dukanyo ogera. Dukanyo ogera kido neguruta. Eh. Ngabe jita. Hare iri mainere iri. Sawa. Sawa. Watu wazima wana wako wingi ngadi kukusaidia. Kama ni pesa hakuna uambie ni pesa hatuna. Because mina kuanga tu zikipa mta. Eh. Sasa kila wakati. Eh. Tukutuna wao. Sasa unaona sky stranger. So tulikuwa kwa issue ya hii shule yetu. Hii shule ni ya maana sana kwangu. Najua huku ndio nilisomea. Nilisomea Roysambu Primary. Issue ya Roysambu Primary ilikuanga hiyo malipo ya 13,000. Ilikuanga ya uniform na nini. Lakini sasa tuliagree na mwalimu. Instead ya kufinyilia kila mtu lazima anunue uniform huko na afanye hizo vitu zote. Watoto wanaweza kubalishwa wanunuange hizo vitu. Mtu anunua mahali anataka. I remember the CS wa trade miti na wa education wakisema sasa watoto fosiwa. Yeah. So 13K hii mambo ya 13K ilikuwa inakuja juu ya mambo na uniform. Ilikuwa uniform, rangi, desk, na sijui na admission sijui nini kama hiyo. Mtoto ilikuwa inakuja 13. So when we tuli break down desk tukaona sisi tu on our own in our own nini capacity tuongee na MP na governor tuone kama wanaweza tengenezewa desks. Desks. Wakitengenezewa desk 4,000 za desk zimeisha. Zimetolewa. So rang, desk size ni 4,000. MP? MP. MP. MP anaweza tengeneza desk. Msaidiane na yeye. Na yeye. Ama yeye pekee afanye wewe. Msaidiane na yeye. Yeah. You can't work alone, like for Kera and Kura and hizi vitu, tunaendanga pamoja. And mimi, I am not vying for MP seat, na sipigari na MP, she is my MP. Tulichaguliwa on the same ticket, we are working together, na hatujapigana. Sasa, hatujapigana na yeye. So, sisi tuwa tunashirikiana. And sijakuwa ni nini instance, atinaenda kusema MP afanya ama ni tunashirikiana nanga pamoja in everything, huwa na muinvoke, na yeye ananiinvoke kitu yenye anafanya. Either ni kulaunch ama kufanya, kumalizia kitu, ananiita. Unless maybe yako committed, ama mimi niko committed mahali, nakosa kupatana. So saizi we've moved from 13K to what? 13, toa 4, toa 3, 7. Toa 4 ya desk. Zimebaki. Toa 4 ya desk. Yeah. Then mzazi ajinunulie uniform mahali anataka huko nje. Sasa inabaki 6. Inabaki 6. So sasa hii kuingia ni 6. Kwa 6. Na pia on different so places. Kama kuna mzazi na kona worry about that anafaa atoke hapa akijuaga it's 6 not 13. Mtu anakumbusha 13. You are very needy. Ukuje kwa ofisi yangu. Naweza mpigia. Kuna watoto like tuwezi kupata mtoto amekuwa akikaa huku nje hana anything ya kuingia shule. Tunakuanga na special cases yenye tunaangalianga. Tunasema maybe mzazi anaweza ingia hivyo. Asante sana mesh.